Kanini Kega, mbunge kutoka kule kwa mlima. Na wacha niseme ukweli, mimi sijawahi patia papa kura, sijawahi, na wakikuyu wengi ambao tuko hata wengine wako hapa. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 tutapanga foleni tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wetu. Ninyi watu wa Tabeta, ninyi watu wa Taita Taveta, ninyi ndiye mnajua shida ya mashamba hapa. Ninyi ndiye mnajua yule ambaye atatatua mashamba yenu. Ni nani? Ni nani? Ninyi mnajua wengine hivi juzi juzi ameingia kiti ya deputy president juzi juzi tu. After kuingia kiti, kitu cha kwanza kufanya ni kuja kuchukua shamba yenu hapa. Ukweli si ukweli? Wacha tuseme ukweli. Na kama ukweli ama si ukweli? Na kama Halo kama ananyakua akiwa naibu wa rais, na akipata rais, si yote inafanya nini? Inaenda. So nikimalizia nataka tu niwaambie, nikimalizia nataka niwaambie watu wa Taveta, kwa sababu sisi tunawaangalia tukitoka nje, tukiwa nje. Mimi nimezunguka na baba, tumeenda Western, tumeenda Nyanza, tumeenda Nairobi, tumeenda Central. Kesho, semeni kesho, sisi tutakuwa na mkutano mkubwa sana kule mlimani, ambao utakaoongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Na kwa hiyo mkutano, kwa huo mkutano tutatoka na mkataba ambao unasema kwamba mtu wote wa mlima, sisi zote tutapanga foleni tumchague Raila Amolo Odinga. Nikimalizia baba, aki sisi wa Kikuyu tumeongea uongo mwingi juu yako. Tumekuwekelea mambo mingi sana, na leo tunaomba msamaha. Baba tusamehe. Na kwa kulipa baba, tutakuhakikishia kwamba maiki imerudi. Tutakuhakikishia kwamba baba, wewe ndiye utakuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wewe ndiye utakuwa rais wa 5 wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa Kanini Kega. Si mnajua Kanini?